Mkurugenzi, kwa nini watu wa Saudi Arabia wanapenda kupea Wakenya kazi? Sababu Wakenya wako na talanta ya Riyadh. Wakurugenzi! My man! Dia Stories episode 11 wewe. One more episode to go, man. Ama ni 2? Ni 2. Hii tutasukuma mpaka episode 13. But wadau, wacha tukimbie Qatar. Moja kwa moja. Now, mwaka siko sure kabisa, but it's not relevant. Wacheni tu niwaambie ukweli. But kuna watu walitoka hapa Kenya. Kama ilivyo desturi, wakaenda kutafuta nini? Greener pastures. Mahali panaitwa Qatar. So hapa kuna mandume watatu. Hao mandume watatu ni marafiki. Na hii story nimeipata kwa one of them. So, Warabuni. Mambo inaendelea huko. Nyinyi Kenyans huko jeni kidogo mniambie kitu. Kwani na mnashindaga mkituambia hapa, Mwarabu anatuoverwork, nini? Tena baada ya kazi mnaenda kuoverwork mabibi zao. Nini? Nimekuwa nikisikia tu story hapa. Wakenya nyinyi, wewe. Yaani unabebeshwa magunia huko the whole day. Hiyo mgongo yako imebakisha hivi, bado ndio unaenda nayo kutingisha mikuki. Kenyans. No, chezeni safe. Nyinyi ni hatari. Ati wa Kenya huko mnasukuma sana hiyo. Anyway, acha tupige story leo. Tutaconvene hii meeting. Now, Wakenya wametoka hapa vizuri sana. Watatu wameingia Qatar. Wanapiga kazi safi. Friendship sawa. Okay, hawakutoka Kenya at the same time, but ni Wakenya watatu walijipata tu Qatar na mambo ikakuwa sawa. Wakakuwa mabeste wafiti sana. Mambo ikakuwa mufti, ikakuwa shwari, wakaendelea kupiga kazi vile inafaa. One time, one of the 3 guys akakutana tu na mrembo kwa mall. Wakaanza kubonga nini, wakaanza kubonga. Okay, nini, mimi niko job kwa mdosi fulani, what not, mambo iko sawa huko. In fact, unafaa kama unitembelee. But who the boys anajiambia, hapana. Mimi kwenda kutembelea msichana wa kazi kwa nyumba ya mdosi huko kwa Waarabu. Hiyo ni ngori. Siwezi jaribu. But mdema akakuwa very convincing. Akamwambia, why are you worrying? Why are you worrying? Mdosi wangu atakuagi kwa keja. Mimi naweza piga hata siku 2 sijamuona huyo mjama. Bana, pale naishi soft life mbaya. Singekuwa na kuinvite kama najua ni ngori. Kaita kuweka kwa ngori, si hata mimi itaniweka kwa ngori. Wacha uoga bana. Come through, man. Mjamaa akajiita meeting akaona, okay. Si mbaya. Kama umresh ameniambia niende, wacha niende. Okay guys, huyu mresh si Mkatari, ni Mkenya. Ni mresh wa huku, ni vile alikuwa anapiga job huko. So wamekutana kwa mall. Sawa? So jamaa akaanzaga kwenda. Anaenda mazee, wanajivinjari, ma Netflix and chill, nini kidogo after sale service. Haya. Siku ya pili, jamaa analipa fare kutoka mtaa yake, anaenda mpaka huko na cab, anamshikia tu vitu kidogo, wanaingia Netflix and chill, after sale service. Kidogo, kwa hii nyumba, kuna jirani. Huyu jirani, pia yeye ako na msichana wa kazi. Sasa msichana wa kazi ni rafiki ya huyu msichana wa kazi wa hii nyumba ingine ambaye ni Mkenya. Msichana wa kazi wa hapa ashaanza kujiambia, lakini umresh wa hii side anakula soft. Kuna Mkenya anakuja hapa anamfurahisha sana. Hata mimi siwezi sikia mbaya mtu akikuja kunifurahisha. Akamuita kando siku moja akamwambia, mazee Jo, juzi vile boy wako alikaa tuka hang out sisi watatu.
niliona vile mnaangaliana nini. Mazee nikamisi. Unajua vile kutu imetunyorosha hapa kata. Unajua mimi na dry spell ni hapa na kwa hapa. Huwezi nichezea huyu rafiki yako akuje na mtu angalau bana na things are weak guys. Cheza kiwewe, mwambie kama akona arifu wake, kama akona right man wake fulani, next time asikuje peke yake, akuje na mtu angalau. Kwani mimi sifai kusikia fiti? Msikue hivyo, share man. So mdema akamwambia panic. Kama niyo, I got you. Najua kuna mabeste fulani wawili. Wacha tuone kwa wawili anaweza leta nani, anaweza leta mgani. So huyu house help akafikisha ripoti kwa mjamaa. Akamwambia ni aje mtu yangu. Na appreciate sana hizi malapu unapiganga hapa kwangu nini, lakini kuna uwezekano mazee next time ukam na one of your friends. Unakumbuka ule dem tulichill naye last time? Ni house manager wa jirani yangu. Dem jo, yuko sawa na kipatapata. Mutafutie mtu bana, mtoe kwa ngori. Kuja na bazuu hapa bana, hata yeye asikie fiti. Jamaa akamwambia ina mambo, niko na mabeshte wangu wawili, wacha niende niongee nao nichekini aje. So mguys akarudi. Unakumbuka nikianza story niliwaambia hawa wako watatu, sio? Very nice. So akarudi akagava hii kikosi yake ya watu watatu. Akamwambia aje kuna ile maskani miwaga naenda mboka. Funny enough, job kwa Sheng suitaga mboka ama kuchimba. So kuna ile maskani miwaga naendaga kuchimba place fulani. Kuna mresha kwa hapo jo anasema jo, kaupweke kamemutandika mbaya jo. Na wewe uko hapa. Wewe pia bana unalala peke yako kama panga. Si tuambatane pia siku moja tuende. Okay, si huyu peke, nyinyi wote wawili. Nani anajisikia next time nikipiga hizo malap za huko, bana tuingie tusikie fiti. So kwa hao marafiki wawili, mmoja akamwambia, wazee, kuna tu design fulani hizo vako za kuingia kwa nyumba za watu mispendi. Lakini rafiki yangu hapa kama anajisikia, anaweza cheza. So kamuuliza ni aje buda, utajitwika jukumu. Jamaa akamwambia, yes, I am here for service. Tusiposhughulikia wanadamu, watashughulikiwa na kina nani? Naingia huko. Nipatie service number, niingie kazi. Quick! The next trip, moja kwa moja, wakaenda mpaka huko. Kila mtu akajinyakulia wake, mambo safi, mufti. Baada ya masaa chache, wakareconvene tena, wakashare notes on their way back. It was beautiful. Walipenda. So wakakama mpaka na karatiba. Ratiba inasema, kama kuna tu vitu tu kununua, tutakuwa tuna combine forces, tunaenda tunanunua. Tukichanga thao, si tunaweza enda tuchukue mavitu vitu, tu split, kila mtu apatie mtu wake kitu. Alafu wewe ukilipa cab ya kwenda, mimi nalipa cab ya kurudi. Sio, it's a working formula. Bas. So ikakuaga tu ni mara moja kwa wiki, wanapiga hiyo shughuli, wanaenda, wanasikia fiti, wanarudi. Bas, wanapelekea jamaa watatu ripoti mbaya. Gathe, leo imeweza mbaya. Wewe ni kulamba sufuria tu hapa. Sisi huko tulikuwa sawa. Jamaa anamwambia, mazee, all the best jo. Mko tu sawa, mmeangukia. Sijui ni nini ili happen wadau bana. Pesa ikaanza kuleta tashwishi. Pesa ikaleta mushkil. One of the guys, huyu mwenye alirekrutiwa, pesa hakuna. Anang'ang'ana, anafanya nini ndio apate ile pesa ya kuenda hiyo lap ya kununua tu vitu hapa na nini. Mara ya pili wakienda hiyo raundi jo akaambia huyu jamaa, mazee, bana mafinances zangu hazijakaa vizuri. Fanya hivi. Wewe unajua mwisho wa mwezi ikifika tutakanjwa. Si unilipie hii raundi, alafu next time mshahara ikitoka sinda kurefund. Ama mimi nishughulikie hiyo raundi ingine. Batu jamaa wa kwanza anajiuliza, mimi nilipie mwanaume aende asikie fiti? Hapana. In which world? Tangu lini mwanaume? Mimi sasa nilipie mwanaume aende asikie poa? Hiyo haiwezi. Akamwambia bro, hapana. Toxic masculinity hainiruhusu.
Mimi nikulipie wewe uende usikie poa. Wewe acha wewe, tafuta pesa. Hii kataa watu wanapiga kazi. Wewe una pesa aje? Kwani ulikuja hapa kuchagua ndengu? Tafuta pesa wewe. Fanya hivi, wewe baki. Dry spell ukutandike vizuri ndio upate motivation ya kutafuta pesa. Next time utakuwa na hii pesa. I kid you not. Dry spell inakuwa na hiyo motivation factor. So wewe baki. Please. Jamaa karibu wapige magoti akamwambia akiyale. Please maze, usiniwache. Mtu wangu atasikia aje. Ako huko ako na anticipation. Alafu namtumia ujumbe nikimwambia maze pole sitaweza. Bana, hapo ndakuwa nimechoma bet bana. Please Jo. Please, nilipie basi usinunue vitu, we nilipie tu fare ya kuenda. Sasa nitumiage warembo fare, alafu pia ni mwanaume fare. Wewe pia wewe unaharibu. Wacha kuongea. Rudi kazi wewe. Wewe ufai hata ku unasikia fiti. Unasikiaje fiti na una pesa? Rudi kazi. Wachana na hiyo mchezo. Jamaa akanyenyekea. Akaona huyu jamaa asha make up mind yake. Huyu hata ni mbeg namna gani? Hata nisikiza. Akasema sawa, haina mambo. Mimi nitaandika tu ujumbe, niambie tu kipusa huko. Maze pole sana, I tried lakini kazi imekuwa ngori. Sitaweza ku-come through. So jamaa kabaki akicompose SMS yake, akarushia mrembo. Akamwambia maze pole sana, but usipanic. Wax kilegea na come through. Sawa. Mjamaa mwingine akaingia taxi. Uchoyo ni kitu mbaya. Sasa hii taxi, si alikuwa peke yake? Si aliilipa kwenda na kurudi? Sasa mbona aliwacha huyu? Kama bado alilipa hiyo taxi kwenda na kurudi, si wangeenda tu pamoja? Wanaume saa ingine. So jamaa akaingia kabi yake, akafika. Akapata mazee mkatari ametoka like 20 minutes ago. Sasa huyu mjamaa akitoka saa hii ni hivyo. Huyu kurudi ni usiku wa manane. Wakaingia kujivinjari. Wakajivinjari dakika chache. Ilikuwa unajua ni ile umeingia kwanza before anything else lazima kwanza unajua kabla tufanye kitu kingine yote kwanza lazima watu wako single wanashangaa nasema nini. They can't relate. Single people kina Salimu wako hapa anashindwa jamaa anasema nini huyo Salimu bwana. Salimu nimemjua Salimu 17 years. Analalaga peke yake kama poli ya bendera. Hata afadhali bendera za KICC ziko nyingi. Hata police station bendera zinakuwaga 2 bana. Unakaa peke yako kama ile tower ya Safaricom. Wewe bana, tafuteni watu. Stia tunasemaje? Analalia ngumi anajifunika kofi. Oh my God. Single guys mnatuonyesha mambo haki ya Mungu. Na mimi si uongo. Single guys wanamalizanga mattress side moja kama slippers. Wana slippers mzee vile hiyo isha side moja. Single guys. Wanafaa kuwa na holiday yao haki ya Mungu. Hata wakipewa holiday wasaidi. Oh my God. Watu single. Okay. Back to the story. Poleni yake tunaweka kwa maombi. Now, mjamaa ako huko amejivinjari ile ya unajua ile tu umeingia hivi so let's get this out of the way kwanza alafu tuta Netflix and chill baadaye. Waka get it out of the way. Then ikakuwa sawa wacha niende nitafute kinywaji nini angalau urudishe my energy na what not. So mrembo akatoka akaingia jikoni kufanya mambo yake ya titration, changanya juice ya maembe na juice ya papai, utengeneze kinywaji safi, tupa ice cubes ndani nini. Akiwa pale sijui kwa nini na hii kitu nimeiona sana wakati mko hiyo shughuli, vitu kama nguo zinakuaga na ni issue. So unapataga hiyo safari fupi unajua short distances kama kutoka hapo kwenda kwa choo, kutoka hapo kuingia jikoni, nguo inakuaga very irrelevant. Unapreferanga tu kwenda tu na birthday suit vile huko. Ndio in case
muamue kuingia chapter 2, mambo iko sawa, hakuna hindrances now, hakuna. So msichana wa kazi ako huko ako na ngozi peke yake, hakuna kitu kingine, skin tu, ako huko anafanya mambo yake kwa kitchen. Kumbe Mkatari alienda akafika mahali kwa roundabout akadiscover naenda wapi bila sijui makaratasi gani. Akafanya nini? Akakula U-turn. Mkatari ako na kifunguo ya kuingia kila mahali. I need kupiga masimu, nifungulie gate. Mkatari amekuja amepark gari nje. Kabisa hajaingia nayo kwa gate ya compound, amepark nje sababu si ni kushuka mguu, kuingia mbio, fungua mlango, chukua makaratasi, toka. Mkatari anafungua mlango hivi, anakutana na msichana wake wa kazi, ako ngozi tupu, ameshika kinywaji kwa mkono. Akablash mbaya, akashindwa, kwa nini nikienda kazi jamaa anaingiaga, mrembo anaingiaga uchawi straight away. Mbona tembea ndeve usiku? I mean kwa Kenya, but haidhuru, ni sawa, kila nyani na starehe yake. Akipiga kona, aende achukue makaratasi. Anasikia mjamaa huko akiitisha instructions. Usiweke sijui nini. Juice yangu sitakangi ikiwa na nini. Mkatari anashindwa, ngoja fast. Ni nani huyu anapiga kelele kwa nyumba yangu? Anaingia huko ndani, anapata mjamaa at least akona kanyasa, akona kanyasa kake kako hapo. But ni stranger, ni intruder. We. Mwarabu. Apate umeleta tu mtu kwa nyumba yake bila idhini, bila ruhusa. First of all unaleta watu aje. Nakwambia safari iliishia hapo. Alibonda. Ushaona asira nyingine alikani kama, yani ni kama sijui ameona nini. Manze alileta noma. Alienda akafunga hiyo mlango vizuri, akapigia police na akapigia relatives, lakini akahakikisha simu ya relatives imeingia ya kwanza, ya police akaidelay kidogo. Ndio by the time police wanafika, relatives wakuwa wamefanya kazi yao. Nakwambia mandume waliingia kwa hiyo compound, wamebeba kila mtu silaha yake, viboko, marungu, nini, kila mtu na silaha. Wakaingia wakafungua mlango, wakashika Mkenya haki ya Mungu. Mtu alitandikwa vita ya umbwa. Yani ushawaiona umbwa imeruka ikamwaga supu kwa mazishi ya Mluya, alafu ikihepa ikagonga ugali ikaanguka kwa changarawe? Hiyo umbwa ikishikwa, ile kichapo inapatiwango, ndio the same kichapo. Jamaa alinyoroshwa proper, like walimtandika. By the time police wanafika, the guy was literally hanging on a thread, like mtu ni kuenda anaenda, amenyoroshwa proper. Makara wakakam, wakauliza rada. Waarabu hawakuchelewa, wakamwambia jamani, mwizi huyu, tumempata ndani akijaribu kutuibia. Huyu akwende sana, teke, hakuna gacha nini, ni kuingia hospitali, fungu hata bandage, hakuna vitu za maana unafanyiwa, na taxpayers money gani? Ingia hospitali, fungu wa bandage, uende ukapone mbele. Enda, deportation very fast. Jamaa aliingizwa kwa ndege ya Qatar asubuhi 6. Kwa shaingia hapa Kenya, Jomo Kenyatta. Amerudishwa nyumbani na majeraha. Enda ukapone mbele. Iwe funzo kwako kuja kuingia kwa manyumba za watu. Guys, I will say this once. Sitarudia hii kitu tena. Saa zingine msoto ni kitu ya maana. Ni Mungu anakuepusha na mambo fulani. Just imagine kama jamaa angekuwa tu gracious enough kuambia mwenzake haina mambo, tuende. Wewe unafikiria huko jamaa angefanywa nini huko? Wapatikane huko mtu mbili. So juu ya kusota, our second guy aliponea chupu. Saved in ile baya whisker. Alikuwa hata yeye mazee akipatapata. Angekuwa na sisi hapa. Akisukuma kwa hii serikali ya hustler. But sababu ya kukosa pesa, akaepuka hiyo mtego. So jamaa mazee ako Kenya, mambo yake sijui anaendeleza aje, but alikipatapata. Akiingia hapa alikuwa amefurahia. Vita isiyokuwa na mwisho. Now, as nilikuwa naambiwa hii story, niliambiwa tu niambie wa Kenya. Juu ni kitu ina happen sana. Wakenya mnaendaga hizi countries za Waarabu. Halafu hao mamadam huko mahali mko wanawaita, wanawaambia unajua mzee wangu wako busy, mzee wangu siku hizi hata
aniangalii, na wewe mimi naona uko free na uko na equipment yote unahitaji, hakuna kitu una need kuhaya. Utakubali tu mama aumie na uko hapa. Alafu Wakenya mnaingia box. Apparently mambo haiendagi vizuri like 80% of the time. So ukifurahisha huyu mama kabisa, anaendaga huko ana block exit yako. Akiblock exit yako huwezi toka. Sababu anajua wewe unaweza toka uende na hataki uende. So wewe unakuwa slave kwa country ya wenyewe. Number 2, ukienda uchome, ushindwe kufanya ile shughuli imekupeleka pale, anaanzaga kuona sasa huyu nishamkaribisha mpaka ndani kabisa, alafu hajatosha mboga. Sasa nikimrelease ataenda akiambia watu vile alikaribishwa mpaka headquarter. Hapana, huyu akwende. So anatoka hapo anaenda na kuwekelea kesi. Ukiekelewa kesi, mtu yangu hakunaga kuongea. Unachukuliwa hivi kama umeingia deportation quick. Ndege haraka faster. Wacha nikwambie, ile ndege iko kwa runway ndio unaendaga nayo. Hata kama ni ndege ya kubeba majani, unaingizago hiyo, wewe toka hapa enda. So wase wengi hiyo kitu imewahapenia. Unaenda huko madhe anaenda na kuchomea huko, ama anaenda na kufungia. So Wakenya wamekaa tu huko huwezi toka. Yaani huwezi toka sababu wewe mambo yako iko sawa. Huwezi toka sababu uko na talent. Warabu bana. Let's be careful guys. Hizi nini saa zingine ni tempting, lakini fikiria mara mbili. Si ndio? Hakuna haja uingie kwa ngori. No. Wewe enda huko, fanya ile kazi imekupeleka huko, okota pesa yako, rudi. Hii mambo ingine wachana nayo. It's not worth it. Yeah. Si nimewaambia. Wakusikia, wasikie. Na nimekafungia hapo. Imekuwa safi sana wadau, nimeappreciate mmekaa na mimi. Kama kuna watu ambao watujui, please tell them about us. We need as many of you as possible. Mimi nataka mazeni kiingia pale kwa stats, nione tu diaspora peke yake, tushacheze huko 40-50%. Itanibamba sana sababu mko wengi huko nje. Mko wengi sana. So I need all of you. Au sio? Imekuwa true sana. Thank you so much. Adios muchachos. Peace. Nice one.